Basi tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba baadhi ya mashirika ya utoaji misaada yameitaka serikali kuondoa ushuru unaotozwa viungo mbadala. Mashirika hayo yanasema watu wengi walio na ulemavu hawawezi kumudu gharama ya viungo hivyo ambavyo ni ghali mno humu nchini. Walisema haya jijini Nairobi wakati wa hafla ya kutoa mchango wa viungo mbadala kwa watu walio na ulemavu. Watu zaidi ya 500 walio na ulemavu kutoka kote nchini walipokea viungo mbadala bila malipo kuwasaidia kumudu shughuli za kila siku kwa hisani ya kampuni ya Karayan Seva, Sunstein, Giants na Twigs. Kundi hilo pia lilitoa huduma za kuwapima wanaohitaji viungo mbadala katika jumba la Navnat Baven. Walionufaika ambao baadhi yao walitoka maeneo mbalimbali ikiwemo Marsabit walilalamikia gharama ya juu ya viungo mbadala. Nilikuwa nimetaabika sana nikitembea na zile vitu mafimbo ya kutembea. Na nilikuwa nimetaabika sana nikitafuta artificial leg. Na siku ya leo nimefanikiwa kuipata. Leo service aendelee kusambasia kwa mashinani na wasaidia wale ambao walifichwa, for example wale ambao wako na severe disability. Okay, so hii service aendelee. Mshirikisho wa utoaji misaada wa kundi hilo Mukesh Desai alisema wananuia kuwawezesha walionufaika kujitegemea maishani. Today we'll be fitting limbs to over 220 amputees and also we'll be taking measurements tomorrow to over 250 amputees. And this project alone cost about 5 million shillings plus each limb cost about $400. Alisema kuwa shughuli sawia zitaandaliwa humu nchini kila baada ya miezi 4. Hali kadhalika walitaka serikali kuondoa ushuru wa viungo mbadala. The major issue is these things are being charged. We want so many waivers for them so that it can reach so many people. I will also want to ask other donors to follow suit. For an assistive technology device is issued, there has to be a prescription. And AT is just like medicine. It's just like Panadol. It's just like any other medicine. There has to be a prescription. There has to be proper history taking. There has to be proper way of offering that because it is a standard treatment world offer.